akakuhudumie wewe. Katika jina la Yesu nimeomba, na kila mwenye pumzi aseme amina. Amina. Sema amen. Ongeza tena, sema amina kubwa ya Yesu mwenyewe. Makofi na vigeregere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie. Naomba wale mlioka kule, naomba tuje kutafurahi. Na nyinyi mlioka kule mbali, naomba tusogee tu, usiogope. Uko sehemu salama sana. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Niko tayari kula na kunywa mezani pako kwa damu ya Yesu Kristo. Sikia Bwana. Sikia Bwana. Ukanihudumie siku ya leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti yako. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila utawala wa shetani hauna mamlaka mahali hapa. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu aliye hai, shuka mahali hapa kama moto teketezao. Kama moto teketezao. Ukatuhudumie kwa damu ya Yesu. Ukatuhudumie kwa damu ya Yesu. Neno lako liwe moto ndani yangu. Liwe moto ndani yangu. Kwa jina la Yesu. Anga liwe upande wetu. Ardhi iwe upande wetu. Hali ya hewa iwe upande wetu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Utakaotaka kuwaokoa siku ya leo, Bwana uwaokoe. Bwana uwaokoe. Utakaotaka kuwaponya siku ya leo, Bwana uwaponye. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana. Hebu piga tena makofi yako kwa Bwana. Wako wapi washindi ambao walimuona Bwana jana na wanasema na siku ya leo tunampokea, na siku ya leo tunatembea naye? Wapige kelele mbele za Bwana. Haleluya. Basi unaweza ukakaa kwenye uwepo wa Mungu taratibu na tutaendelea. Ninatamani kuwajua ambao siku ya leo ni mara yao ya kwanza, wanaweza wakanyosha mkono wao juu tukawaona. Nyosha mkono wako kama ni siku yako ya kwanza. Nyosha tu juu, kuna baraka yake. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Wangapi walifanya assignment yangu ya jana ambao niliwatuma wamlete rafiki yao? Kama umleta, nyosha mkono wako juu. Nyinyi ni wachoyo. Bwana Yesu asifiwe. Hamwalete wenzenu Tumewaleta. Mwaleta? Barikiwa na Bwana. Basi Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kuliinua jina lako. Tumishi wako nimesimama saa hii, Bwana, ni saa ya kwako, wala sio saa ya mtu yoyote wala kiumbe chochote, ila ni saa yako Bwana ya kuzungumza na watoto wako. Karibu Roho Mtakatifu mahali hapa, ukaseme nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, akili zangu na mawazo yangu yamenyamaza saa hii. Bwana, ni wakati wako wa Roho wako Mtakatifu kusema na watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, sema na watu wako, maana tuko tayari kusikia. Akili na mawazo yangu yakanyamaze, na akili za watoto wako ziwe tayari kupokea kwa mamlaka jina la Yesu. Kila falme na mamlaka hazina mamlaka mahali hapa. Kila ibada za kichawi na kiganga hazina mamlaka mahali hapa, bali uweza wa Mungu uliye juu ukatawale mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Basi tuna kichwa cha somo kinachosema, kwa wale ambao ni siku yao ya kwanza, anasema tubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Jiweke tayari kumgoja Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja ambaye umepata nafasi ya kufika mahali hapa, tambua ni jambo ambalo limetoweka au limetuleta mahali hapa, ni kutubu na kujiweka tayari kwa ajili ya kumgoja Bwana. Na wakati ambapo unatubu na kumpokea Yesu na kuokoka, una
unapaswa kuishi maisha ya toba, unapaswa kuishi maisha ya maombi, unapaswa kuishi maisha ya kulisoma neno la Bwana ili uwe tayari kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo tunatembea na kwa nini tutubu dhambi. Siku za nyuma tuliongelea mambo mawili, lakini siku ya leo tutaenda kwenye jambo la pili ambalo jana tuliliacha nusu, na tutaendelea na jambo la tatu. Jambo la pili linasema dhambi ni mlango wazi unaovutia mashetani, majini, mapepo na maroho yote machafu ya kuzimu kukaa au kuingia ndani yako. Kwa hiyo dhambi ni mlango wazi au ni mlango ambao unafungua au unatoa nafasi kwa shetani kuingia ndani yako na kuruhusu maroho machafu kukaa ndani yako, majini, mapepo na maroho yote kuingia ndani yako. Na siku ya jana tulisoma kitabu cha Zakaria 3 mlango wa 1 mpaka ule 4. Kisha nikaonyeshwa Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Nimekuambia dhambi inavutia mashetani, dhambi inavutia majini, dhambi inavutia mapepo kuja kufuatilia maisha yako. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Yoshua, lakini kuna dhambi ambayo alikuwa ameifanya, lakini kwa hiyo dhambi ambayo ameifanya ikavutia shetani awe karibu yake ili kuweza kushindana naye. Wakati huo malaika wa Bwana yuko pamoja naye, lakini wakati huo shetani naye yupo akidai. Kwa hiyo unapotenda dhambi unafungua malango ya shetani kuyadai maisha yako, unafungua malango ya shetani kudai uhai wako, ya kwamba ukaangamie kuzimu. Lakini Bwana ainuliwe aliyetupa neno hili, ya kwamba lazima watu wanaosikia neno hili waungame dhambi zao na kutubu. Biblia inasema ya kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haipo mioyoni mwetu. Kuna watu ambao wanadanganya lakini wanapata faida, lakini mtu anajidanganya mwenyewe hapati faida yoyote. Mtu anayedanganya anapata faida. Kuna watu wanadanganya ili waoe. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Anadanganya ili aoe. Piga uongo ili aoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anapiga uongo ili awatapeli watu, anafaidika kwa kupitia uongo wake, lakini hayo yote ni dhambi mbele za Bwana. Lakini Biblia inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya mwenyewe. Maana ya kujidanganya mwenyewe, maana yake hakuna faida yoyote ambayo unaweza kuipata. Unajidanganya nafsi yako ya kwamba huna dhambi, lakini nataka nikwambie, kuanzia asubuhi ulipoamka, kama hujaomba bado ni vile vile umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauna muda na Mungu wako. Hauwezi ukasema unampenda mtu na hauna muda naye. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu anawezaje kusema nakupenda wakati huo hana muda na wewe? Hakutafuti kwa simu, hakutumii meseji, hakupigii simu, haongei na wewe. Hapo hakuna upendo. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunawezaje kusema ya kwamba tunampenda Bwana, hatuna muda naye, hatuongei naye, tunamwacha kama alivyo? Anatamani kuongea na sisi, lakini sisi tuna mambo mengi. Wakati huo tunasema ya kwamba tunampenda Mungu, na wakati tu mume wako asipokupigia simu ni mgogoro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanakuwa mpenzi wako asipokutafuta ni mgogoro, asipokutumia meseji unaona kama hakupendi, unaachana naye. Lakini Mungu tunasema tunampenda, hatuna muda naye. Tuna muda na kazi za dunia, tuna muda na mapombe, tuna muda na maule
yetu. Lazima uishi maisha ya kutafakari, lazima uishi maisha ya kujuta, lazima uishi maisha ya kumtafuta Bwana. Sema amen kwa jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 18. Kwa jua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Maana yake ni kwamba tunapokuwa ya kwamba tumetubu dhambi na kuziacha, hapo shetani ana uhalali wa kuyaona maisha yetu, hapo shetani ana uhalali wa kuyakaribia maisha yetu. Yesu anasema ya kwamba twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Maana yake kila ambaye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Je, kama wewe unatenda dhambi, wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa nani? Wewe ni mtoto wa nani? Ibilisi na shetani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali yule ambaye ni mtoto wa Mungu halisi anajizuia. Kwa hiyo dhambi ni tamu, dhambi inanoga, lakini watoto wa Mungu tunapaswa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kauzinzi kanaweza kakawa katamu, lakini jizuie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ipo ya kutubu ili tuweze kumkaribia Bwana na Bwana awe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Ukimpa shetani nafasi atavuruga maisha yako. Je, kuona? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa la mahali hapa na mtaa mzima huu na Dodoma yetu na Tanzania yetu, hatupaswi kumpa shetani nafasi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe hata kidogo, usimruhusu kwenye mawazo yako. Na shetani anacheza na mawazo ya wanadamu. Umekaa kidogo, mawazo hayo kemea kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majito yako hapa, badala ya fikiria kwa habari ya hichi ninachofundisha, wanafikiria mambo yao. Ushinde na ulegee kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wana maroho ya utafiti, badala wasikilize neno la Bwana wanaanza kufanya judgment. Hapa sio mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Sikia neno la Bwana. Usimpe shetani nafasi kwenye ndoa yako. Unapokuwa unaleta kelele kwenye ndoa, unampa shetani nafasi. Ni afadhali useme, mama, ni kweli unaongea sana, kaa hapa tuombe kabla mambo yote yajaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kwamba mnagombana kwenye ndoa yako, usikubali mkaendelea na ugomvi. Mwambie, baba, kaa hapa tuombe, alafu tuanze kuzungumza. Hakuna watu ambao wanafanyaga hivyo alafu ugomvi wao kadumu. Lakini ninapoanza kugombana, huyo anapanda juu, huyo anashuka chini, huyo akishuka chini, huyo anapanda juu, hizo ndoa zitakuwa ni moto. Unamwambia, mume wangu, kaa hapa tuombe. Akikataa, mwambie kafie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue ya kwamba namna gani tunaweza kumshinda shetani, namna gani tunaweza tusimpe shetani nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mdada, umejitunza, ni mwanaume anakuja na kutongoza, nataka nikuoe. Kitu cha kwanza anachokimbilia, nataka tuzini na wewe. Anakuambiaga hivi, wanasemaga hivi, nithibitishie kwamba unanipenda. Hebu turudie, nithibitishie kama unanipenda. Sasa nikuthibitishieje? Ndio nithibitishie. Kabla hatajasema nyumbani kwenu, kataa huyo ni pepo mweusi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna kumpa shetani nafasi. Hebu wanaosema kwamba hatutampa shetani nafasi, wamchapie Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tena kelele yako kwa Bwana.
kila hiyo kelele ni ya kinyonge, maana umekumbuka mabilauri ya pombe. Kuna mtu alikuwa hapa na nakumbuka mapombe kule nyumbani. Unakumbuka ile mchepuko ndio unakupaka ila za kushuka. Unakumbuka ile mchepuko wako. Kwa hiyo nikikwambia usajili unashangilia kwa mashaka. Zile hela za ofa zimeisha. Acha kula hela za ofa, utakufa. Cha shetani lazima utalipa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mababa yako hapa yamesahau ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wameacha watoto wao, wanakimbilia mawara, wanakimbilia mashimo ya kuzimu, wanakimbilia mapango ya mboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue namna ya kushinda. Wanawake lazima tujue namna ya kushinda. Hata kama mume wako anakusumbua, jua namna ya kushinda katika jina la Yesu. Tumeambiwa tuishi na nyie kwa akili, kwa sababu nyie mna akili nyingi zaidi yetu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile hamna maombi, kwa vile hamna imani, ugomvi ukitokea unaongea kama cherehani. Cool down, shusha sauti yako, alafu mwambie tuombe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima atastuka katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako stuka. Mithali mlango wa 4 mstari wa 23. Mithali 4:23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndiko zitokazo chemchemi ya uzima. Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ndani ya moyo ndipo kunatoka chemchemi ya uzima. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu ndipo kunapotoka mawazo. Ndani ya moyo wa mtu ndipo yanatoka mawazo ya kwamba aende kwa mganga. Ndani ya mawazo ya mtu ndipo anapoanza kuwaza masuala ya uzinzi. Kwa hiyo unapolinda moyo wako unajiepusha na jehanamu. Musema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, lazima tulinde mioyo yetu kwa maombi. Lazima tulinde mioyo yetu kwa kulisoma neno. Lazima tulinde mioyo yetu kwa kutafakari neno la Bwana. Unapofundishwa neno la Bwana, chukua hatua. Mwambie mwenzako chukua hatua. Lakini ukafundishwa neno la Bwana usichukue hatua, wewe ni sawa na bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifundishwa neno la Bwana, chukua hatua. Kama umeambiwa acha dhambi na ukasikia ndani ya moyo wako inakushuhudia ni kweli, acha, chukua hatua ya kuacha. Unapochukua hatua kama wale wakoma, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka mlango wa 11 mstari wa 24 hadi 26 anasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzikia asipaone, husema, nitarudi nyumbani, nitarudi katika nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akiona imefagiliwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Sikia nikwambie, mapepo huwa yanasema ya kwamba nitarudi nilipotolewa, nitarudi kwenye nyumba yangu. Ni nani yuko tayari mwili wake uwe nyumba ya mapepo? Anyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka. Kwa hiyo pepo tunapolitoa, manake uchafu ambao uliingiza hilo pepo ndani yako unakuwa umesafishwa. Linasema linapokuja linaona kumesafishwa, linaona kumepambwa. Linasema kumbe nimesafishiwa na nimepambiwa, ngoja nikatafute wengine 7 waovu, tuje tuburudike ndani ya moyo wa huyu mwanadamu mjinga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, tunapokuombea
umefunguliwa, usirudie matope katika jina la Yesu. Tunapokuombea ukaona umedondoka, ukaona umefunguliwa, ndani yako wewe ni mtakatifu. Yaani tukikuombea pepo likatoka, ukafa saa hiyo hiyo unaenda mbinguni. Why? Kwa sababu ndani yako unakuwa umetakaswa, ndani yako umesafishwa, ndani yako umepambwa, limefanywa hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Manake ndani ya hekalu ambayo ni moyo wetu, ambayo ni miili yetu, ndani yake kuna safishwa, ndani yako kuna pambwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ni mlango wa Ibilisi ni kuweka watu moyoni. Sema kuweka watu moyoni. Hivi mtu amekuchukiza, alafu umemweka wapi? Unajua kwenye moyo wako amekaaje? Amekaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda sokoni yuko na wewe anacheza huko ndani ya moyo. Akigusa moyo hivi, moyo unaniuma pasipo sababu, mtumishi niombe. Kumbe ndani amejaza shangazi, mjomba, mtu ambaye alisoma naye form 4 amemweka huko ndani. Mtu sijui alifanyaje. Kwa hiyo wale watu wanacheza mpira ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakigusa karibu na moyo pale, moyo unauma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya moyo wanacheza mpaka wanautanua. Bwana Yesu asifiwe. Mapigo ya moyo yanaenda mbio, hujui shida nini. Umejaza watu huko ndani. Mtu alishakufa bado tu na kinyongo naye. Bwana Yesu asifiwe. Sala ya Bwana inasemaje? Utusamee sisi makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale. Tufanyaje? Sikia nikufundishe mtumishi wa Bwana. Hatumsamei mtu kwa faida yake, tunamsamehe mtu kwa faida yetu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hatumsamei mtu kwa faida yake, tunamsamehe mtu kwa faida yetu. Tunaposamehe tunasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho kinafanya mioyo yetu isiwe tena ni hekalu la Roho Mtakatifu ni kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumejaza watu na wanacheza ndani yetu. Kataa katika jina la Yesu. Unakula ubwabwa wako mzuri na samaki liko ndani ya moyo wako linacheza. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda gari, unasafiri, unaenda kwa watoto wako mchini, yuko ndani yako. Kama ukipanda na ndege, yupo ndani ya ndege. Hivi nani mjinga hapo? Wewe unatembea mpaka miguu imepasuka, mwenzako anacheza ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kataa leo katika jina la Yesu. Sema ninawatoa na tupilia mbali kwa damu ya Yesu. Toa hata kama walikuumiza. Ni kweli wamekuumiza, ni kweli wametesa maisha yako, ni kweli umenyanyaswa, ni kweli umenyang'anywa viwanja, ni kweli umenyang'anywa nyumba, ni kweli wamekusema vibaya, ni kweli wamekutangaza. Watoe ndani ya moyo wako. Tupilia kuzimu wakafie huko kwa damu ya Yesu. Ndani yako mweke Yesu Kristo, ndani yako mweke Yesu Kristo. Atakupa amani, atakupa uwezo, utatembea pamoja naye, atakaa ndani yako, atakupa amani. Wakati wakikuangalia, huyu ndio yule tulikuwa tunamsema, wao wanasema unastawi, unasema unameremeta. Unaweka ni mtu ndani ya moyo wako, wewe unanyongonyea, yeye unanenepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikutana naye unaanza kukutana nalo tena, unakutana nalo tena, alafu ndani yako anacheka, ndani yako anafanyaje? Mtu akikutendea mabaya huwa anasahau, si ndio? Ila aliyetendea mabaya huwa afanyaje? Hebu leo sahau katika jina la Yesu. Sasa utakuta limesahau, linasuka sijui twende Kilioni Kilimanjaro, anasuka anapendeza mwenzako, wewe ukimwona tu uso unaka. Bwana Yesu asifiwe. Unakazirika mwenzako akicheka, yani akicheka unakazirika. Tukipima blood pressure yako inaenda, moyo uko kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ufe? Chukua ngofua tupa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Yona. Bwana Yesu asifiwe. Yona alikimbia kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa kwenye merikebu, amelala usingizi. Sema amelala usingizi. Wakati merikebu inaendelea kwenda, Mungu akasema wewe Yona umekimbia. Sasa merikebu naipindua kwa damu ya Yesu. Sasa wakati ile merikebu inapigwa, Yona limelala usingizi. Watu wanahangaika, wale ambao walikuwa na merikebu yao pamoja na abiria wanahangaika, wakachukua mali zao tupa baharini, wakaanza kuchota maji tupa baharini. Chumba cha ndani amefanyaje? Amelala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati ambapo wale watu mabahari
ile meli ilipigwa, ikaanza kuanguka, ikaanza kukatika. Wale watu wakasema hapana, damu ya huyu mtoto sidaiwe. Wakashika Yona mguu mmoja, wakatupa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Walipotupa baharini, nataka nikwambie meli ilitulia. Sikiliza nikwambie, kuna mtu umemweka ndani ya moyo wako, ni kama Yona. Unamwonea huruma, anatawala moyo wako, amelala ndani ya moyo wako wakati unateseka, unashindwa kulala usingizi kwa sababu huyo ulimwekea kinyongo. Kamata hata masikio, tupa nje kwa damu ya Yesu. Ameandaliwa samaki, whatever the case, ameandaliwa mamba, atajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni msichana, likijana linakusumbua, likamate, tupa huko nje, usilionee huruma. Likianguka litadakwa na mwingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijidai wewe ni mama huruma, kuna mwanaume anatongoza mpaka analia, msiaonee huruma. Kamata, tupa huko nje. Akitupa huko nje, ameandaliwa lisamaki. Sasa wejidai mjanja. Ukijidai mjanja, ukimng'ang'ania Yona, mtadumbukia wote, niye mtakufa. Yeye ameandaliwa samaki. Haujaona mtu ambaye unang'ang'ana kumwangaikia kwamba nioe mpaka unataka kujiua, akikuacha anaoa mwingine na wewe umejiua. Wewe si mjinga. Bwana asifiwe. Chukua hilo liona, tupa nje likafia huko. Bwana Yesu asifiwe. Atajua na bwana wake amekimbia mizimu ya kwao, asije kukuambukiza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kwenye familia, wanakupeleka kwa waganga, waambie hapa aende kwa mganga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hataki, chukua, tupa nje, asikuletee balaa kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona alileta balaa kwa sababu alikimbia miungu yao. Sasa kuna watu wamekimbia maisha yao, wanataka wakimbilie ndani ya moyo wako. Kataa katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, huo ni mtego. Huo ni mtego. Unanichokoza na kunisema huo ni mtego. Unatafuta kukaa kwenye sofa ya moyo wangu, sahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye kochi ya moyo wako ndo mtu anakaa. Kataa leo katika jina la Yesu. Wangapi tuko tayari kuwasamehe na kuwatupilia mbali wale tukosea? Nyosha mkono wako juu. Raba shanda, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Wakati mwingine inakuwa ni ngumu, naelewa. Wakati mwingine ni Mungu inakuwa ngumu, naelewa. Lakini leo utakapompa Yesu maisha yako, utakaposogea kwa Yesu, na kuhakikishia huyo utamtoa katika jina la Yesu. Lazima tuwatoe na tumeremete katika jina la Yesu. Utameremeta katika jina la Yesu. Walikuacha kwa dharau, walikusema kwa dharau, lakini dharau zao zitakoma katika jina la Yesu. Yupo Mungu ambaye atainua watu wa kukusaidia kwa jina la Yesu. Walimtupa Yusufu wakizani ya kwamba hafai kwenye familia. Kuna watu wako mahali hapa wamekataliwa na familia zao, wamekataliwa na wazazi wao. Sikia nikwambie, leo wamekukataa, kesho watakukubali katika jina la Yesu. Na wakati wamekukubali, muda umeisha. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope kukataliwa. Hata Yusufu alikataliwa, walienda kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akaweka ndani yao. Muda wetu raba shanda rabako. Nimalizie mstari wa mwisho. Kesho naomba tutawahi saa 10:30 unapanda hapa. Bwana asifiwe. Yohana kwanza mstari wa 3 Yohana kwanza mlango wa 3 mstari wa 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sikia nikwambie, atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Shetani. Maanake umetenda dhambi ndogo au kubwa, wewe ni wa Shetani. Lakini cha muhimu na cha kufurahia, akasema kwa kusudi ili ya kwamba kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Basi mwana wa Adamu amedhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Simama tuvunje kazi za Ibilisi katika jina la Yesu. Raba shanda rabakori ya mante. Naomba usiondoke, usiwe na haraka sana. Tutatumia muda mfupi. Inua mikono yako juu tu, popote pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu, funika macho yako. Ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umesema nasi siku ya leo.
Ninaombea mioyo ya watoto wako, wawe na utayari ndani yao. Shetani, huna nafasi ndani ya mioyo yao tena. Kwa kuifahamu kweli hii, hauna nafasi ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo, ninaombea mioyo yao imani, ninaombea mioyo yao tayari, ninaombea mioyo yao ibada na wokovu kamili uingie ndani yao katika jina la Yesu, amen. Wakati umefunika macho yako, shusha tu mikono yako. Naomba niulize swali hili. Kama unatamani Yesu aingie ndani ya moyo wako, afagie kila takataka zilizokaa ndani yako, na unatamani Yesu aingie ndani yako, akae ndani yako, aondoe kila kitu. Sikia, Yesu alipoenda kwenye hekalu alikuta watu wanafanya biashara ndani ya nyumba yake, na kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, kuna watu wanafanya biashara ndani ya kututesa, wanatesa mioyo yetu. Sikia nikwambie, mruhusu Yesu aingie ndani yako, na hiyo kesi yako itaisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, aingie ndani ya moyo wako na kufanya upya, nyosha mkono wako mmoja juu katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya ufunika macho yako wote. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Hebu hapo ulipo, chukua hatua ya kukimbia hapa mbele katika jina la Yesu. Kimbia tu, usiogope. Usiangalie kushoto wala kulia. Sogea tu taratibu. Hata kama umeokoka sijui jana juzi, unasikia ndani yako, sogea, kimbia tu kwa Bwana. Hakuna mtu atakaye kulazimisha. Kwa Mungu hakunaga ya kwamba niende au nisiende. Ukienda sawa, usipoenda sawa. Tukutane kwenye hukumu. Manda rabakuri ya mantele bosi. Rapa kugusa mioyo yao. Kuna mtu umeshindwa kumsamehe. Tengeneza na Mungu. Unataka kutengeneza na Mungu. Mahusiano yako yanakutesa. Tengeneza mahusiano yako na Mungu, na mahusiano yako na watu yatakaa vizuri. Ndani ya moyo wako na kinyongo ambacho umeshindwa kusamehe, sogea tu uweponi mwa Bwana. Sogea tu uweponi mwa Bwana. Naomba majeshi tuwapange. Majeshi mnashangaa. Raba shanda, naomba tupange, tufunike madhabahu yote. Raba shanda rabakuri ya wasiki. Sogea tu ndani yako. Sogea tu mahali hapa. Kama ndani ya moyo wako kuna watu wamekaa na umeshindwa kuwasamehe, sogea hapa, tutengeneze na Mungu aliye hai. Usiogope. Usiogope mtumishi wa Bwana. Yamkini aliyekukwaza yuko hapa. Wewe njoo kwa Yesu. Mwache huko. Bwana Yesu asifiwe. Sogea. Hii neema haijawahi kujirudia. Neema hii haijawahi kujirudia. Binti yangu, umeumizwa, hujui namna ya kusamehe. Usipomsamehe wa kwanza, wa pili hawezi kuja. Ni kweli alikuja wa kwanza akakudanganya, akakuharibu. Hutaki kumwachilia, hawezi akaja wa pili. Hawezi, na Mungu hawezi akaruhusu, kwa sababu tayari ndani yako kuna mtu mwingine. Raba shanda raba. Tufunike macho yetu. Bado Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu anasikia ndani yake, sijui niende, sijui nisiende. Na nasikia sauti inamwambia usiende. Usiende, utadondoka. Huyo ni shetani. Unajua kusikia sauti ya shetani? Hiyo ndio sauti ya shetani. Usiende mbele, utadondoka. Nani amekwambia? Bwana Yesu asifiwe. Funika tu macho yako. Nasi kia kuitwa na sauti yako ukasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea. Inua sauti yako juu. Nimesogea tini pako. Ndio Bwana. Ni safi kwa damu ya
kwako. Nimesogea. Sogea kwa Yesu. Sogea kwa Yesu na kusubiri wewe mama ambao ndani yako unasikia uchungu. Naomba msaidie huyo mama, huyo mtoto. Ni safi kwa damu. Ukisikia jeshi letu kwa Bwana ulifika hapa, funika macho yako. Ukisikia kuachilia uchungu, achilia uchungu wako mbele za Bwana. Sogea. Nimesogea. Jiachilie tu mbele za Bwana. Jiachilie tu mbele za Bwana. Nyenyekea tu mtumishi wa Bwana. Nyenyekea, ukisikia kulia, lia kwa Bwana. Usijizuie. Usijizuie. Jiachilie tu. Ni kweli wamekuumiza. Ni kweli walikudanganya wakakuacha. Alikudanganya atakuoa, akakuchezea, akakuzalisha, akakuacha. Yupo Mungu kwa ajili yako. Yupo Mungu kwa ajili yako. Nasema yupo Mungu kwa ajili yako. Nasema yupo Mungu kwa ajili yako. Nasema yupo Mungu kwa ajili yako, dada yangu. Yupo Mungu aliye hai. Yupo Mungu aliye hai. Jiachilie tu mbele za Bwana. Kuna mtu mmoja umebaki huko na ndoa yako inapitia changamoto kubwa sana, na ujui nani umweleze, na ujui nani umweleze. Katekista aweze akakusaidia, mchungaji aweze akakusaidia, ila Yesu anaweza akakusaidia. Sogea tu kwa Yesu. Mume wako amepotea nyumbani, haonekani, hakusikilizi tena kama mwanzo. Sogea tu kwa Bwana. Mungu yuko kwa ajili yako. Mungu yuko kwa ajili. Usione haya. Usione haya. Usione haya, mtumishi wa Bwana. Wewe unajua moto unaopitia. Wewe unajua mateso unayopitia. Sogea tu kwa Yesu na Yesu yuko tayari kukusaidia. Yesu yuko tayari kukusaidia. Yesu yuko tayari kukusaidia. Siku ya leo imebaki hii. Kesho tunakuja na mada nyingine. Yesu yuko mahali hapa. Sogea tu, nasikia ndani yangu. Wapo wengi, wapo wengi. Wapo wengi, wapo wengi. Mungu yuko tayari kukusaidia. Mungu yuko tayari kukusaidia. Katika jina la Yesu. Jiachilie tu, mtumishi wa Bwana. Ukisikia kulia, lia. Pengine ni mtoto huko huko. Wazazi wako wamekataa kukusomesha. Wanakulazimisha uolewe. Kwa damu ya Yesu na ujui nini ufanye. Hauna mtu mueleze. Sogea tu, Yesu yuko kwa ajili ya kukusaidia. Yupo Yesu kwa ajili ya kukusaidia. Walioko mahali hapa, jimimine tu mbele za Bwana. Hebu mueleze Mungu. Ninatamani nione kila mtu akiwa naomba, walioko hapa mbele. Mueleze tu Mungu, mueleze tu Mungu. Mueleze tu Mungu, mwambie Baba yangu, nimekuja kwako, sina mwingine ila ni wewe tu Bwana. Sina mwingine wa kunisaidia ila ni wewe tu Yesu. Mwite Yesu, anaitika. Mwite Yesu, yuko mahali hapa. Mwite Yesu tu mama. Usilie. Mwite Yesu kwa ajili yako. Jiachilie mbele za Bwana. Toa uchungu ulioko ndani yako. Toa uchungu ulioko ndani yako katika jina la Yesu. Baba shanda, inua tu mikono yako juu. Yuko mahali. Yesu. Mtanifuatisha isala kwa nguvu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu, msaidie dada huyu aweze kukiri. Msaidie dada huyu aweze kukiri kwa kinywa chake. Naomba mtanifuatisha maneno haya kwa nguvu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tuseme wote. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Mwingi wa rehema. Mwingi wa rehema. Mwingi wa huruma. Mwingi wa huruma. Unatusamehe makosa. Tusamehe makosa. Na dhambi zetu. Na dhambi zetu. Niko mahali hapa. Niko mahali hapa. Sijalazimishwa. Sijalazimishwa. Kusogea mahali hapa. Kusogea mahali hapa. Sijashawishiwa. Sijashawishiwa. Kusogea mahali hapa. Kusogea mahali hapa. Ila neno lako. Ila neno lako. Limenijulisha. Ya kwamba. Ya kwamba. Ya kwamba. Hebu mtumishi mmoja mshike udada. Mshike mkono alafu msaidie kukiri.
Yesu. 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 Niko mbele yako. Msaada wangu uko kwako. Nilienda kwa wanadamu, hawakunipa msaada, bali waliniongezea mateso. Niliwaamini wanadamu, wakaumiza moyo wangu. Lakini ye Bwana, neno lako nimelisikia, limeingia ndani yangu, limenishuhudia ya kwamba ninapaswa nitengeneze na wewe. Siku ya leo ninatengeneza maisha yangu, mahusiano yangu na wewe Yesu, uliyekufa msalabani kwa ajili yangu. Kuanzia leo ninakukiri Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu, Zambi na majaribu hayatanishinda tena, kwa damu ya Yesu. Yesu, futa jina langu kwa damu ya Yesu. Kwenye kitabu cha hukumu andika jina langu kwenye kitabu cha waliosamehewa makosa yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa kunipokea. Nisaidie, nikulie wokovu, nikulie imani, kwa damu ya Yesu, nikulie wokovu, nisiwache wokovu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu. Ewe Shetani, mimi sio mali yako. Mapepo, mimi sio mali yako. Kuanzia leo mimi sio mali yako. Achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Baba, wewe ni Shetani, sio mali yako. Sio mali yako mshte. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nilinyanyaswa toka utotoni Yesu. Rabashanda, sio mali yenu huyu. Ni mali ya Kristo. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Shetani. Achia haraka. Achia msichana. Achia maisha yake. Achia hatima aliyo nayo. Sio mali yenu tena. Ni mali ya Yesu. Wachawi mnafuatilia hatima ya binti huyu. Sio mali yake tena. Kwa jina la Yesu. Toka na mwachie kwa damu ya Yesu. Naomba nimwapeleke. Umefungiwa kwa damu ya Yesu. Shetani achie moyo wake na mwili wake kwa damu ya mwana kondoo. Funguka. Efata. Toka Shetani haraka kwa damu ya Yesu. Wapeleke raba shanda raba koria manta. Kuzimu achia. Toka haraka. Majesi. Halo, ni mwana kafirika. Mnakaidi kizembe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, naomba nishike. Raba shanda. Nika tumachi wako. Raba shakata rabanda. Ni mali ya Yesu huyu. Ni mali ya Yesu huyu. Shetani ni mali ya Yesu huyu. Ni mali ya Yesu kuanzia leo. Amemkiri Yesu. Shetani achia maisha yake na mwili wake. Achia haraka. Come out in the name of Jesus. Uwe mzima. Mama, nenda kafanikiwe na kabarikiwe kwenye kazi zako katika jina la Yesu. Shetani achia msichana huyu. Toka haraka. Achia haraka. Nguvu za giza, nguvu za mapepo na majini yote. Ninakomesha utumwa
ninakomesha utumwa, ninakomesha napiga kwa damu ya Yesu, napiga maroho yote, napiga hayo maroho ya giza, napiga maroho ya giza kwa damu ya Yesu. Achia moyo wake na maisha yake. Huyu sio mali yenu tena. Kuanzia sasa amefunguliwa, kuanzia sasa anafunguliwa kutoka makaburini. Toka kwenye makaburi haraka, kimbia haraka. Mungu saidie kwa nguvu zako, uweza wako, roho ya uchungu toka uchungu kwa damu ya Yesu. Raba shanda raba koria mantela basira ria manda raba koria mantele bosira na raba kana. Wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu aliye hai. Amekupokea mama huyu, ni mali yako. Amekupokea mama huyu, ni mali yako. Kuanzia sasa ni mali yako. Mama, nenda kafanikiwe katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, mama huyu ninamkomboa na kumkabidhi kwako kwa damu ya Yesu. Ni mali ya Yesu huyu, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu. Wachawi hamna mamlaka, wachawi hamna mamlaka, ni mali ya Yesu huyu. Nimemwandika katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikapite katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikapite kwa mamlaka ya mapepo. Haya, panda haraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza na mamlaka na mama huyu amefunguliwa na yuko huru sasa. Amefunguliwa na yuko huru sasa. Kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya mama huyu ambaye amekubali moyo wake. Wewe mali yako. Wewe ni kuanzia sasa ni wewe ni mwema, ni mali yako huyu, ni mali yako huyu. Kuanzia leo amefunguliwa. Funguka na uwe huru sasa kwa damu ya Yesu. Funguka na maroho yanayokufuatilia yasipate nafasi tena. Uwe huru, nenda kafanikiwe katika jina la Yesu. Baba, katika damu ya Yesu Kristo ninamsogeza dada huyo ambaye amekukubali ndani yake na moyo wake amekupa. Kwa damu ya Yesu, ni mali ya Yesu huyu sasa, ni mali ya Yesu. Amefunguliwa, uwe huru sasa kwa damu ya Yesu. Wewe, kwa damu ya Yesu wewe nenda kafanikiwe. Chukua binti na kumpeleka bahari. Asante Roho Mtakatifu kwa majini bahari. Amempokea Yesu na ni mali. Muda umeisha kwa jina la Yesu. Kuna mamlaka, achia maisha yake, achia maisha yake. Wewe uliyemtesa mwanamke huyu kwa uchungu, huyu ni mzima. Harakisha haraka, huyu ni mzima. Mapepo, muda umeisha. Unamfuatilia maisha yake, unafuatilia maisha yake na kuapisha kwa moto kwa jina la Yesu, kwa moto na kuapisha kwa moto. Achia haraka, funguka na uwe huru, funguka na uwe huru. Damu ya Yesu imekufungua, nenda kafanikiwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na utukufu na mapendo. Ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako. Awe mzima na apokee uzima na uponyaji na mamlaka ya Mungu yawe ndani yake. Nenda kafanikiwa kwa damu ya Yesu. Nenda kabarikiwe na Bwana na ukamwone Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kila kamba za mauti Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako iwe ndani ya baba huyu. Uzima wako, nguvu za giza, maroho ya kichawi, maroho ya uganga, maroho ya uganga anafuatilia maisha yake kwa damu ya Yesu ninakataa kwa moto, ninakataa kwa moto. Ninaamuru uzima ndani yake, ninaamuru uzima. Ndio. Haya, chomoka. Muda wako umeisha, muda umeisha. Safari endelee, safari endelee. Kusanya takataka zako zote. Baba, asante kwa ajili. Kusanya haraka, kusanya haraka, haraka kwa jina la Yesu. Ni mali yako kwa jina la Yesu, ni mali yako. Haya, chomoka. Ni mali yako, ni mali yako Bwana, ni mali yako, ni mali yako. Nenda mikono juu kwa damu ya Yesu. Sauti ya kuaga, sauti ya kuaga haraka. Moja, kamata akili zake. Mbili, toka kwa damu ya Yesu na mamlaka kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu. Hebu njoo. Come out right now. Come out right now. Yes. Achia kifua, achia kifua. Yes. Achia kifua chake na wagonjwa na wenye shida kama wapo wapange mstari hapo. Wewe kuzimu, wewe kuzimu. Ninakuapisha kwa moto. Wagonjwa na wenye shida kama wapo. Ninakuapisha kwa moto. Fire in you. Fire. Fire. Toka mzimu huko.
toka haraka kwa damu ya Yesu. Achia haraka. Wale wanaofanya huduma ya maombi na maombezi, mzimu wa bibi, siache kuja kwenye semina. Na kuapisha kwa moto. Na kuapisha kwa moto. Siache kuja kwenye semina. Come out. Come out. Wale ambao mnampokea Yesu, msiache kuja kwenye semina. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Naomba tusonge mbele wote. Kimbia mara moja. Kimbia, usiogope. Wokovu wako umefika. Wala hata usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia, tukimbia mara moja tumalize haraka. Asante Mungu, usibaki kule nyuma. Hata uwe wapi, nguvu za Mungu zinafika. Hata uwe wapi, nguvu za Mungu zinafika. Kuna ambao walikimbilia nyumbani wakaangukia huko. Sasa jikute mjanja. Rabo shanda raba, funika macho yako, inua mikono yako juu. Funika macho yako, paka kule nyuma, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninapita kwa watoto wako mmoja baada ya mwingine. Moto ushuke juu yao. Moto ushuke kwenye mikono. Inua mikono juu kabisa. Inua tu mikono juu. Kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru moto upite kwenye hiyo mikono. Kila pepo uliokaa ndani yao, hawa sio mali yenu tena. Hawa sio mali yenu tena. Ninatangaza kwa majeshi, naomba tupite tuombe. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru nguvu ya Bwana ipite ndani ya watoto wa Bwana. Ipite ndani ya watoto wa Bwana. Kila aliyefungwa afunguliwe kwa damu ya Yesu. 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 Asante Mungu ni hai. Pesa njoo. Pesa. Raba shanda raba kuri ya mati. Mungu, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa nguvu zako Bwana. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo anayetulia hai. Mungu, nguvu zako zitembee ndani ya mioyo ya watoto wako. Nguvu yako itembee Bwana ndani ya mioyo ya watoto wako. Achilia nguvu yako Bwana, achilia utayari katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, damu yako Bwana ilinena mema msalabani. Damu yako Mungu ilinena mema msalabani. Weka utayari, weka utayari, weka utayari, weka utayari. Hatujaumbiwa na mateso, hatujaumbiwa na shida, hatujaumbiwa na tabu, hatujaumbiwa na mateso. Gusa mioyo yao, gusa mioyo yao, gusa mioyo yao. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto upite kila mahali, pita Bwana kila mahali, pita kila mahali, pita kila mahali, pita kila mahali, pita kila mahali. Kwa mioyo yao, Acha elimu zao. Acha elimu zao. kwa damu ya Yesu. Mungu liai, Mungu liai, Mungu liai. Achilia kibali, achilia kibali katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kila pepo mbaya waungue, waungue, waungue. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila falme za giza, kila falme za giza, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite. Ondoa hizo nguvu ndani yao kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Moto upite ndani yao, moto upite ndani yao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, fungua fikra zao, fungua fikra zao waijue kweli, fungua fikra zao waijue kweli, fungua fikra zao waijue kweli. Fungua Bwana, fungua fikra zao, fungua fikra zao, fungua maisha yao, fungua mioyo yao, wakujue Bwana, wakujue Bwana. Tumetoka na mateso ya shetani katika jina la Yesu. Mungu, fungua akili zao, fungua akili zao, fungua maisha yao, fungua Bwana katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako ipite ndani ya miili yao, damu yako Mungu ipite ndani ya miili yao, damu yenye uzima,
damu yenye uzima, damu yenye. Nilikuwa nakiona wakati Mungu ananihamasisha kuja hapa. Hebu naomba wazazi turudi nyuma, nileteni watoto hapa. Watoto wenu wote karibu wengi wamefungwa. Niliona watoto wengi wamekusanywa kwenye vyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unajua una mtoto wako msogeze hapa. Naomba watoto sogea. Usikimbie. Wewe kimbia tu. Njoo tu kama ni mtoto sogea hapa. Sogea hapo, usiogope. Mungu anakufungua na anakuweka huru leo katika jina la Yesu. Mungu anakuweka huru. Na kama una mtoto mdogo wewe sogea naye tu hapa. Kuna kitu wachawi niliona wakiwa wamefanya. Wamefunga watoto wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mtoto sogea na mtoto wako hapa. Sogea na mtoto wako hapo, usiogope. Kaa nyuma ya hawa watoto. Kama una mtoto sogea hapo nyuma. Ria kandaraba koria basaya. Rapa koria bosika. Ria kandaraba koria manta. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funika macho yako mtoto, inua mikono yako juu. Kwa damu ya Yesu. Kila mtoto aliyeibiwa kwenye ulimwengu wa roho, wakaficha kwenye vyumba, wakaficha makaburini, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Naamuru watoto waachiwe, naamuru watoto waachiwe, naamuru watoto wa mahali hapa waachiwe kwa damu ya Yesu. Joku Festo Raba Shanda Raba Kori ya Busiki, katika jina la Yesu Kristo nazetulia hai. Mungu ulisema acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ulisema acheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu katika jina la Yesu Kristo nazetulia hai, wafungue watoto wako hao, Bwana, wakaribishe katika ufalme wako, kwa maana Mungu ulitamka neno juu yao kwamba ulisema ufalme wa mbinguni ni wao, ufalme wa mbinguni ni wao, ufalme wa mbinguni ni wao Bwana, ufalme wa mbinguni ni wao. Akakakakakaka. Mungu fungua mioyo yao, fungua fikra zao Bwana, fungua fikra zao Bwana, fungua fikra zao Bwana. Ninakusihi Mungu wangu hai, Mungu ushahidi, ulishahidi Bwana, ulishahidi Bwana, ukasema acheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Fungua akili zao, fungua akili zao, fungua akili zao. Shetani anashika mpaka watoto wadogo. Mungu katika jina la Yesu ninaamuru atoke ndani yao, toka ndani yao, toka Shetani, toka ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu fungua fikra zao, fungua Bwana, fungua fikra zao, fungua mawazo yao, fungua mioyo yao, fungua maisha yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru nguvu yako ipite kwa watoto wako, ninaamuru nguvu yako ipite kwa watoto wako, ninaamuru Bwana nguvu yako ipite, nguvu yako ipite juu ya watoto wako, nguvu yako ipite Bwana juu ya watoto wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu ya mwana kondoo aliyekufa msalabani kwa ajili ya watoto hawa. Mungu achilia kibali kwa watoto hawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaosogeza kwako, ninaosogeza kwako. Mungu aponye, Mungu aponye, Mungu aponye katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Mungu akomozepeta, damu yako inene, damu yako inene, damu yako inene, damu yako inene Bwana, damu yako inene, damu yako inene Bwana ndani ya mioyo yao, damu yako inene juu ya mioyo yao, damu yako inene Bwana juu ya akili zao, damu yako inene juu ya maisha yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita Bwana, pita Bwana, ndio achia maisha yao. Pita Bwana, pita Bwana, pita Bwana. Damu yako inene, damu yako inene, damu yako inene, damu yako inene. Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Pita Bwana kwa watoto wako, pita waponye Bwana, pita waponywe, kwa maana ulisema msalabani yamekwisha, yamekwisha. Kwa nini tuendelee kuteseka? Kwa nini tuendelee kuteseka wakati wewe uhai tena unaishi maishani, unaishi kwetu Bwana? Ninakuamuru achilia nguvu Bwana, achilia nguvu Bwana juu ya watoto wako, juu ya watoto wako
juu ya watoto wako, wape kibali mbele zako, kwa maana ulisema ufalme wa mbinguni ni wao. Achilia kibali, achilia neema, achilia neema. Mungu hai, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, achilia kibali juu yao, achilia kibali juu yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako inanena mema juu ya maisha yetu, damu yako inanena mema juu ya roho zetu. Fungua akili zao Bwana, fungua mawazo yao, fungua fikira zao, fungua Bwana, wafungue Mungu wetu hai. Rabo sanda rabo kulia liko mandarabusa, raka karabu kulia liko mandarabusa, katika jina la Yesu. Mungu wetu hai, utukufu na wewe, utukufu na wewe, ushindi na wewe, mamlaka na wewe, ukuu ni wewe Mungu hai, katika jina lako Mungu. Achilia nguvu zako, achilia Mungu wetu hai, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Damu yako inene, damu yako inene, damu yako inene, damu yako inene Mungu, damu yako inene, damu yako inene, damu yako inene, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wao wasema uwalinde, uwalinde Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, tunamaliza. Nyosha mkono wako juu. Wanaocheza na watoto wenu lazima Mungu acheze nao katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema wanaocheza na watoto wetu. Mbona mnaongea kinyonge sasa? Ni wamefungwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani Mungu wamekusanywa kama ili ndo bonde, kama ili ndo shimo, wamewekwa kwenye mashimo watoto hao wadogo. Na ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Wakati nimeondoka nimekaa hapa naona wamekusanya, yani wamekusanywa. Watoto wadogo wanabebeshwa maji, wanabebeshwa mizigo, wanalimishwa watoto wadogo kweli. Kufa na wafya wachawi katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema wapigwe. Sema wapigwe. Wanaofikiria watoto wetu wapigwe. Wapigwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu awabariki na kuwalinda katika jina la Yesu. Karibuni kesho na mwalete watoto wenu katika damu ya Yesu. Watoto wenu wamefunguliwa katika damu ya Yesu. Mshangilie Yesu. Mungu awabariki na mwana wa amani wa Kristo. Amen. Karibuni siku kwa jina la Yesu. Alpha and Omega Glory to God Ministry. Tembelea channel yetu ya YouTube. Usisahau ku-like, ku-comment na ku-subscribe. Mungu wetu habadiliki.